Naam, tukisalia katika siasa, naibu wa rais William Ruto amerejea katika eneo la Pwani kwa ziara ya siku tatu akitafuta uungwaji mkono kwenye azma yake ya kugombea urais chini ya chama cha UDA na vile vile kupiga debe muungano wa Kenya Kwanza. Naibu wa rais aliwahimiza wapiga kura waunge mkono mfumo wake wa kuimarisha uchumi kuanzia mashinani unaokusudiwa kuleta mabadiliko humu nchini. Mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka pesa priority number one. Tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Wanataka kubadilisha katiba, waongeze vyeo ya viongozi, waongeze mamlaka ya rais, sijui waongeze mamlaka ya nani. Sisi tumewaambia mambo ya katiba, vyeo, viongozi itangoje. Tunaungana kwa sababu tunataka kukomboa maisha ya watu wetu na watoto wetu na vizazi vijavyo. Mombasa County na Pwani itakuwa part of the national economy of our country. Rais mnapigia nani? Mgani? Huyu? Huyu jamaa? Huyu afunza kuku? Cha yetu ili turudishe ajira na heshima ya watu wa Mombasa.